Lakini wewe si ndio umeyumba? Kwa hiyo kama nimeyumba, ndio mwage pombe yangu. Na isunge yumba tu. Sasa ndio wewe ukaniole kingine. Yaani mimi niende kilabuni tena? Wewe chanuo vipi wewe? Kwanza mimi mwenyewe nimwagia kuna unaongea ujinga tu hapo. Yaani wewe mwanaume una adabu kabisa. Kwa hii inaonekana uwazi pamoja na kubale. Lakini mama kwa mzazi ya umti. Sio mama yako mzazi tu, hata dada yako hata mmoja anaonekana umtii Mungu wa wewe. Maana kama ungekuwa unawatia, basi usingeshinda kunitii na mimi ambaye nimesimama hapa badala yao. Mnapoteza heshima wenyewe, mnataka uheshimiwe. Imekuwaje tena? Wewe acha tu. Kama kuna wewe. Mambo mengine yanahitaji ustamilivu kwa kweli. Maana ingekuwa mtu mwingine pale sio ingekuaje. Wanaume tangu wajue wana majukumu dhidi yetu. Wanaona kama wamepewa fursa ya kunyanyasa. Watu wanamkosea mwanamke, afu unashindwa kumomba msamaha. Ndio maana akiingia kwa 18 zetu, tuna timu wapaka. Kazi kutusema wanawake. Oh, hatuna maarifa. Wakati hakuna mwanaume aliyofanikiwa bila mwanamke shupavu.
Nashukuru kwa hilo. Hivi Chanua, kwa nini unaishi peke yako? Unachotakiwa ni kujivunia kuwa mtalii katika idara hii. Napenda kuishi peke yangu kwa sababu nakuwa huru. Alafu, kwa nini unaanza swala hili baada ya kuingia kwangu? Sababu unavyoonekana sio msichana wa kukaa peke yako. Alafu una vigezo vyote vya kuwa mke wa mtu. Nipe mimi ya fursa ni kuoa. Naomba chukua nguo zako utoke nyumbani kwangu. Toka nyumbani kwangu. Imekuaje tena? Unioe, unioe ili ulizuie wenzio asinitumie. Afu wewe usimamie upande wa mateso yangu. Mimi nimekuwa mgeni wa wanaume. Hapa kwangu unatakiwa utumie ila chooni. Ila chooni? Mhm. Kwa sababu chooni ukiingia unapiga hodi kutoka huko. Nikila hivi, toka ndani kwangu. Toka ndani kwangu kabisa. Toka ushaniozi hapa sasa hivi. Toka ndani kwangu. Toka ndani kwangu. Pole sana. Lakini si wote wanafanya hivyo. Ni kweli. Lakini mimi namtazama mwanamume mwaji kama ndo katili namba 1. Sababu mume huwa anatabia kujitafakari yeye kwa usalama wake. Na kumtafakari mwanamke kwa matatizo. Ninachukia kuolewa. Pamoja na hayo. Hutaki kuachukia kiasi kwamba unaamua kuwadhalilisha. Surya. Nakwambia. Hawezi kuelewa mpaka kutokee. Kumbuka kwa nyota ya pepe. Utajua mpaka